kabisa. Let's go to near endini. Wifi yaino. Shele. Wanzani wa Haiba FM, washirizi wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Mabina usiu, mabina usikitifu, mabina msuba. E tarifa hekomunike neyona ya tolo hadzina la heshama CRC, shamasha siasa. Kuhusu msiba wa wafati wa Umari Musi. E komunike hiyo yanzi haitilo mhono ne mwanzishi jimla wa hesha mashaseerse Bwana Yusuf Muhammad Ali Belu mudir wa hili jumba la rais. E komunike hiyo jamaa mndu utsongo baya, jamaa mndu anzoonesi ukakatsura ndongo yeka na haya bange na mvunge nezi. Ngarjua sonti pia karja diwasa. Ukaya Umari Musini hafu emasihu ya juzi hadzi hojana. Umdu akakaribu nezi hadisi mndu mjuli hali. E komunike hiyo ikawla waleo. Zandani ilo suala. Haba. Ya kawli ndi namna hii. Sha. Sonsi pia ngarjuwao. Ukaya Bwana Belu. Umari Mhusini. Nge mwadi habi hasamba. Ngushe mezu. Nge mharana. Dosu utila gamba. Maneni ya chujo kamhara ya kabe hasamba, wati mwanda damu. Nguanzishio wanzani wahe, nguwa paro, zija zitangaziwa. Belu, si waziri wa honono. Si vyo mana wahe matangazo ya hii serikali au ya wizara. Shahe ndiha kahamba ukaya, enge mdu woka jangangaliwa ajoka hafu na izuti nguza mhusu tiliyo harumezi domana zahe nilijeshi. Uwo mdu woko ehaziahe lufanya ukaya haina uziro watsongwa ni raisi hauzi wasulio raisi. Yafanya ukaya ya zitoe wa tinabone hauo direktori di kabino wika doone hako. Mano hazahe, durumishi haula, doma na wahahe. Dupanga nongo, dusahidisha nongo. Bahi, wayajua ukaya wanru, wakoza. Haizwe haba. Weti mdu waka ulazimu, ya towe ya timhono taarifa jamandiyo. Ngari juwa ukaya yede muhu wahe SRC, Raisa Zali hafanya ukaya, direktori do kabino wahe, tena wole tutangaza jimuhu. Aya, zuzi muhusu. Sha harma nungu jamandi zuwa juwa ukale zina la hae, harma msuba jamanda unu, ngari joka ufanya ukaya wala ukaribu. Na marehemu, wanzani wa marehemu, wasikitihi wakoze, hato juambia boko ngabu wansini mahe, watolwa e tarifa hiyo, e kaibidi watemhono, wakemzima wasa ajotemhono, gabu anduwenji, waluna madzina, harmaizino. Hao woko yofanishiha harmwa
Ndongo jamada zinu, yanzi hau kayade shama shasere, sebasi. Haulisha ukawisha uongozi biro politika, hanzu jona mna ikuha mbilo. Biro ekzekutif ya SRC, zikiri yako. Shaha fanya ukaya, e ujoka ufana afe, mimi nga mtulizina la hangu, ba mimi de mwenyezi, mimi de mhuwa heli jeshi, mimi de ukufanya kaba kaba. Eba nazisikitisha wa hindi nisana. Lomavu binadamu, lomavu islamu. Mana islamu, ekesi na mujama daenge harmoa. Huzuni ngi harmoa, tabu. Jamanda hiyo, yu sana ya poleze zinongo. Baisha ingu jambi uka ya kajafanya na isha ranzinga zjoka utabisha wasa. Hajo, daza uka ya anari poleze. Shafanya uka, Mimi direktor. Avangu juko fanafe. Que celui qui doit mourir meurt. Ndeila si ya saitsona ubina da muhata. Ezi hozao lukaya. Yomkini ha ukaya harmon ruaheza. Rais azali ya tendibiru. Yomkini ha. Shaho wa komori. Tidua kiblani wa kuhenda moroni basi. Tido wo suhelini wakwendo kiblani ngwa rejeio suhelini basi. Harumu wa komori bahe ekanga mungu ya himili ya azali ya kaujulihana. Mwenza zina la kaujulihana. Bahe wa maram husini. Emanzili na kumena ndada. Omuhazewi zidina kumena ndadaro. Enimdu ya kawire ya itanga mjini, haka wona e afishi mkuu pandamana. Ya kazi wa haruma mna shongo e kamru hala wa haruma le kaburi. La alhabibi bala haliviri ngwendo moroni. Wakati hiyo, kaboja kawenji wakafamini mkaya. Azalingu juhunda. Haka wana naezi. Abonge ikanga mundu ya amini azali ya mhimilia. Ya juze uka azalinge kandida. Maski. Omarahemu, omarahemusi. Bahi, haruma e komunike yu etanrifu yu. Kwa jatso dhukuru inu komunike ese erse ukaya emananyasi. Wavumbo kemdoa biashara jau jau. Na hiyo baishi wakawa maana ikawu lazimu enge wuma wanadamu watuwe shelea. Ukawu maramu husini hadeziwa hazali. Hezi hawinu. Hala piziwa, walangu tsaho mali, walangu tsaho. Hawaka atiboko. Enge malibasi katekana unanya na ee. Hajoka nungu wa saya. Mama duna. Bahi, kamdu fikiri. Sambu kanga mina utungu ya. Benu mititu hautungu jao. Mi urakio. Shaungu enaye na mna inu. Ujinru. Omavu binadamu na bishelea. La mnubo kato mwiso ni vano, mimi tika tipara ni umare husini. Tika donzima, tika donbidi, tika nora. Heze kabu zahe. Hameli ya kahwiri ya hunu, nana gozi nji. Bahie, hakawona uka esirikalike tumseye na mla lazimu, sha mimi, kajaparo na mbiya mbi, zara isi azali. Mtujua wa karibu nae hakuu. Shaa na ambiuka uo mdu ya kana haya. Uo mdu ya kana ubinadamu. Emanema shaa ya yonti pia kawenda. Haka unipara nitangaza. Haka unambia.
ngaba usiku hiyo hali halisi simirina sibho biro ha mudir directeur Shamsidini Ahmed Mlindase directeur en nation timparisa abo biro ngulo mna sandwich bala rani sho hadisi notsera akaunambia hanivuriziza kaza hadisi yako bahi njamushi ya yambambi ya ula mdo wa mhimilia bahi zo hoza ukaunwamba kangwa wana ezi nguwa nzo wa lele ensi anzi ha mrongo enamna ila ila kibre ila ulevi waezi zila zofaniha wakati ula radona makapura arina maserjan wefanya kudeta halafu hima wamba ukaya kavati jami zila tabia zaki Idi Amini kamshemeza ni mafundi mwamba wakati jami ratubakisha namba ubinadamu enyini mavama namlo serse Bokunga bo mafundi abo ngabo ndwa ilmu kamle usubuti mabakati yao kamle usubuti Ibenu wana tupara Muhammad Ismail Arongwe e kandizu Mumwa kanza mhane maona ukaya mndu ambe ukaya ngemhara abwe kambe namna iyo abo hala pizezi emane lezi ezi opasu wayo zihira ufanya zana ngozo nsipia kama nantu jitia na bayako kama lima zunguwa hau mwana malimu dini ya mzunguwa ni babani e kama rasha weza ukanga abo wade katicho fikiri ni hini ranzi shayo fikiri ono nwa heranzi halafu njifanya ukanyi sawala mja zi mguwe kama nabe ukayanga mkozo ili abresha mti mjimu abresha mti mambe ukaya ikamu lazimu ushukuri ya zorefanya ndanyba Manuar malinda holinu, sidoni ziwa, e kama fanywa nongone sirkali namba zifanywa. Shanga monongovo ko, mduka jiudaza, mduka zidafi. De komunike ila. Ayunda hule shambwani. Aibo. Badikule siyasa inu, Uleza. Badi si hata utuwa ubinadamu. Badi utuwa usilamu. Usilamu. Badi ufanya mdwake ngoena. Umari muzini. E badi li gangala afishila kabala. Itanga mjini. Mji marufu mtukufu wahenga zidia kabu. Na munga rijuwa ukaya. Baishe kweli waka vice-president shawa ndo wakaba itandaya ngabu waka kinyume. Wenji, no hahime wakati huo. Ode yaka msubuti. Amkazobani. Mdati jambabi, hajisisi, harumida rajahe komunike ya hanyo. Balazi maribakisha na ubina damu. Ribakisha na hondani. Na msubuti nyinyi wa serse na msubuti nyinyi mlo karibu na rais Azari mamika tijao tijao hata tijao cha kweli wengi atakuwa tutumla mbwani ranzi ni sirka lingu na huu na nungaba si sirka ukoza wakati ngambi lo kara isi ati jejuma ni atifanyi kava kava sheke malezi mlo na wanda yanu mungu judaza Maulid sana. Marhaba mwanishidia.